anatetea namna gani za kupoteza muda tukisingizia tuna refresh. Yaani mtu anadai kwamba anajiliwaza au anapumzika wakati huo anapoteza muda. Ni namna gani mtu ana refresh au anapumzika au anajiliwaza wakati huo at the same time anapoteza muda? Utakuta vijana wengi wanapenda kutazama TV show. Mtu anatazama TV show more than 6 hours just for refreshment. Hiyo ni bad use of time. Ni mtu tunatumia muda vibaya. Au unakuta mtu anacheza game almost 24 hours. Siku nzima anamaliza kucheza game. Ukimuuliza kwa nini, anakwambia nilikuwa na refresh. Lakini kiukweli, kama una refresh kwa masaa zaidi ya 6, basi jua unapoteza muda. Fanya kitu ambacho wewe unajifunza. Kama kitu iko ndani haujifunzi, haupati kitu kipya na unasingizia una refresh, binafsi naona unapoteza muda. Sasa vijana, ni namna gani tunapoteza muda wa kusingizia ku refresh? Leo naletea vitu vitano. Hivi vitu ukivifanya, basi hutakuwa unapoteza muda kwa kisingizio cha kwamba unajipumzisha. Hot girls and boys. Boom boom boom. Kitu cha kwanza ambacho tunafanya sisi tuna refresh wakati wote tunapoteza muda ni kwa sababu hatuna ratiba. Hatuna ratiba na mambo yetu. Vijana wengi hatuna ratiba, tunafanya mambo randomly. Linalokuja mbele yetu ndio hilo hilo tunafanya. Kukosa ratiba ndio kunasababisha muda mwingi tunapoteza. Muda ambao tungejenga na kujenga future ilikuwa nzuri sana. Basi vijana, inatakiwa tujiwekee kwa ratiba ambayo asubuhi ukiamka unatakiwa uamke saa ngapi, unafanya jambo fulani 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 fulani. Hii sequence. Weka ratiba, ratiba ya mazoezi, muda wa kuamka, muda wa kulala. Limit your time. Sawa, limit. Jiwekee limit kwamba kishafika muda fulani mimi naacha. Au nakifanya hiki kitu kwa muda fulani. Naangalia hii TV show ikiisha muda fulani basi. Nacheza hii game ikiisha muda fulani basi. Nimeenda sehemu fulani, ikifika muda fulani natakiwa nirejee. Kila Ijumaa natakiwa niwe nafanya kitu fulani. Lakini kijana, ukiwa hauna ratiba, hapo unapoteza muda. Namba 2, kitu cha pili ambacho vijana wengi tunapoteza muda wakati wote tukisingizia tuna refresh ni kutoridhika. Ukiwa unafanya kitu fulani halafu hauridhiki, basi jua unapoteza muda. Umesema unacheza labda game, basi ushamaliza game moja, mbili, tatu, umesema inatosha, basi ridhika inatosha. Lakini ukishindwa kuridhika, kuridhisha nafsi yako, basi ule muda unafanyaje? Unapoteza, unaendelea kuendelea katika na ratiba zingine. Hata ukiwa unafanya vitu, shughuli ziko nyingi za kurefresh, wapo wanaenda kwenye uoga, wapo wanaenda masuala ya picnic. Lakini limit your time. Ridhika. Ridhika. Tukiwa kuridhika na kile kitu unachokifanya. Shafika muda fulani, TV show itaishia same time, basi wewe acha hapo hapo. Number 3, kitu cha tatu. Kitu cha tatu, unatakiwa ujue, ujitambue wewe mwenyewe, wewe ni mtu wa aina gani. Ujijue uzuri wako upo wapi na ubaya wako uko sehemu gani. Ukishatambua hilo, basi hata ratiba zako unakuwa unazifahamu. Jitambue wewe ni mtu wa aina gani. Unaita self awareness. Ndio binadamu jitambua kama kijana. Mimi ni mtu wa aina gani? Ukishajitambua hilo, basi muda wako unakuwa unafix kwamba kishafika muda fulani, nitakuwa na kitu fulani. Sitaki kuchanganyika na watu wa aina fulani, sitaki kucheza na fulani. Hebu jitambue ni mtu wa aina gani, mood yako ina change na kitu gani. Ili ujiepushe na vile vitu ambavyo vitakupotezea muda na kufanya kitu ya msingi kabisa. Ya namba 4, uwe na tabia ya kufanya kitu unachokipenda. Kwa Kiingereza naita hobby. Ukiwa na hobby na kitu fulani, basi mimi naamini hauwi unapoteza muda. Mimi hobby yangu kucheza labda game, mimi hobby yangu kufanya coding, mimi hobby yangu kufanya photographs, mimi hobby yangu kusikiliza muziki. Ukiwa na hobby, nafikiri kuna kitu pale unajifunza zaidi ya kitu cha kusema ku relax na kupoteza muda au ku refresh. Zaidi ya ku refresh, ukiwa unafanya kitu ambacho unakipenda katika hobby yako. Ukishakuwa unafanya hobby zile, jitambue ni muda gani unafanya hobby yako, how always you do. Basi hiyo inakusaidia katika wewe kutopoteza muda. Ya mwisho, nawapa tips ili tusipoteze muda, tuwe na tabia ya kujiwekea muda mzuri wa kulala. Tunalala sana kisanzi, tunatakiwa ulale masaa 8. Vijana, tunatakiwa tuwe na muda specific wa kulala ili tutofautishe ku refresh na kufanyaje na kupoteza muda. Usingizi ni kitu bora sana kwa afya ya mwili na kiakili. Vijana, kuta leo kaamka saa 5, kesho kaamka saa 4, kesho saa 12. Kuwa na muda specific wa kuamka na muda wa kulala. Usingizi ni kitu bora zaidi. Ukiona unafanya kitu ambacho kina waste your time, ni bora ukalala. Ni bora ukalala, utaamka ukiwa na energy mpya, ukiwa na mawazo
mapya kabisa. Okay, mimi ni Bully Chandy, zile ilikuwa ni tips tano katika HOTGB. Niambie, ni kitu gani kinafanya upoteze muda wakati ukihisi una refresh? Niambie tuongelee mara gani next time. Boom, boom, boom.